Na mimi najua mimi kama Arab Mbeyi. Sijua mimi ni Arab Mbeyi. Si mimi bado niko Arab Mbeyi. Eh? Mimi ni kama Arab Mbeyi. Pile mimi ni batiza mimi bado niko Arab Mbeyi. Na mimi sina chuki. Wale ambao tunapingana nao ni ndugu wetu. Sio? Mimi siwezi kuwaumiza. Watakaa hapa katika taifa letu. Hii ni mchuano tu. Waswahili wanasema asiyekubali kushindwa si mshindani. Sio? Sio? Ndio sababu mimi nimekuja ili tuongee kama watu moja. Kama watu hapa. Na mimi niko mwana, mimi niko na marafiki hapa wengi sana. Mwana Paul Chang che mambo chuyo. Sio? Lakini mimi nakumbuka mimi kale wakati ile. Mimi ndio niliweka watu wenu katika serikali. Marehemu kale Kones. Siniweke waziri wa barabara na ujenzi. Nalona je, la boso je. Siniweka. Sali Kosugea alikuwa na nyinyi hapo. Sali alikuwa waziri wangu. Henry Kosugea sali alikuwa waziri wangu. Eh? Hata mama Kamar. Sali alikuwa waziri wangu. Eh? Mimi niliweka wengi, watu wengi sana kutoka eneo hii katika serikali yangu. Yalikuwa wengi wakale kushinda wajaluo katika serikali yangu. Sivyo? Kwa sisi tuko pamoja. Ni watu moja. Nataka nyinyi mwione mimi kama moja wenu. Nataka tupanye pamoja. Mko tayari? Mko tayari? Wangapi wako tayari nione kwa mkono hapa? Kupiga kura kwa Arap Mbeyi na mama Martha Wangari Karua. Sawa. Tutakuwa pamoja. Nataka nyinyi sasa mwe tayari kwa wanajeshi wa baba. Mko tayari kwa wanajeshi wa baba? Nione wale ambao wako ni. Wanajeshi wa baba mpaka uwe na bunduki na risasi. Bunduki ni kura. Mnayo? Mnayo? Wangapi wako naye nione kwa mkono hapa tena. 9 mwezi ujao